Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya uponyaji. Ni maombi ya dharura ambayo yamemlenga mtu mmoja anayeumwa wakati huu kupokea uzima na kupokea uponyaji. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 ule mstari wa 17. Hey. Maandiko yanasema maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Bwana anaenda kuirejesha afya ndani yako wakati huu. Ni maombi ya dharura yaliyobeba upako kwa ajili ya kukuinua na kukuponya wakati huu. Na mara baada ya kumaliza maombi haya, utaangalia mwili wako, mahali ulipokuwa unaumwa, mahali ulipokuwa unateseka, mahali ambapo palikuwa na jeraha, kuna mahali adui amekujeruhi kwa ugonjwa ukawa unasikia maumivu. Utaangalia mahali hapo, utakuta uzima umekushaingia na utamshuhudia Mungu na kumshangilia Bwana aliyekupenda. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya upako uliowachilia wa uponyaji wakati huu. Nami kama nabii wako ambaye umenipa maelekezo ya kuomba na kutamka neno la uponyaji kwa ajili ya ndugu anayenishikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka uzima uingie ndani yako sasa. Ninatamka uponyaji uingie ndani yako sasa. Ninatamka neema ingie ndani yako sasa. Yale mapepo yaliyoleta ugonjwa, yaliyoleta jeraha ndani ya mwili wako na kuachilia maumivu ndani ya mwili wako, ninaamuru kwa jina la Yesu. Ng'oka, enyi mapepo na nguvu za giza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, yale mapepo yaliyokushikilia, toweka kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza mlioshika maisha haya na kuleta maumivu na kuleta mateso na kuleta jeraha na kuleta kifungo cha ugonjwa, katika jina la Yesu naamuru sasa, ng'oka kwa jina la Yesu, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Enyi nguvu za giza, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ewe mwili, sikia neno la kinabii, ninatamka uzima wako. Ewe mwili, pokea uzima mahali ulipokuwa unauma, pokea uzima mahali ulipokuwa unateseka, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka neno la uponyaji kwa aliye hospitali wakati huu. Natamka neno la kumuinua mahali hapo alipolala kwenye kile kitanda cha hospitali, upako wa kumuinua mahali pale, yale mapepo yaliyomshikilia kwa jina la Yesu. Enyi mapepo na nguvu za giza mliomshikilia ndugu huyu katika kitanda na kuleta ugonjwa, kwa jina la Yesu ninaamuru sasa, ng'oka, achia maisha haya, ng'oka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima na uponyaji ndani yako wewe unayeumwa sasa, uzima na uponyaji mahali ulipolala kwenye kile kitanda cha hospitali. Ninakuamsha kwa jina la Yesu, ninakutenga na hicho kitanda kwa uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya upako uliowachilia wa kumnyanyua aliyelala nyumbani kwake anaumwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka uzima mahali hapo ulipo, umelala nyumbani, umelala unajisikia vibaya, mara umelala kitandani, mwingine anazunguka zunguka tu ndani lakini anajisikia vibaya, nuru imekuangazia wakati huu kwa upako, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuinuka, pokea neema ya uzima, pokea neema ya kunyanyuka tena kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yaliyokushikilia mahali ambapo yamekushikilia, ninaamuru kuanzia sasa uwe mzima zima kwa jina la Yesu. Ninaamuru uwe mzima kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni mzima, natangaza uzima katika jina la Yesu ndani yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anaumwa ufahamu, mawazo yameleta magonjwa, ni mawazo mengi yameleta msongo wa mawazo, katika jina la Yesu nasabaratisha roho za mawazo, lile jambo lilokuwa unaliwazia, yale mateso yaliyoleta mawazo ndani yako, iwe ni madeni, iwe ni kukosa fedha, iwe ni jambo liwalo lolote, katika jina la Yesu natamka uponyaji katika ufahamu wako. Ninasambaratisha mawazo yaliyoleta mateso ndani yako kwa muda mrefu, ng'oka enyi mawazo katika jina la Yesu. Ninaamuru hayo mawazo kung'oka sasa hivi, hayatapata nafasi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, asante kwa uponyaji wa kila moja moja.
mmoja aliyesikiliza clip hii. Mahali ambapo unaumwa, naamuru uponyaji. Mahali pa popote, naamuru uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hata ndoa yako ambayo iko mahututi, ninaamuru inyanyuke sasa. Kwa jina la Yesu, na yale mahusiano yaliyokufa nayaamsha sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema na rehema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. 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 Pokea uponyaji sasa, shangilia ushindi wako. Jiangalie mahali ulipokuwa unaumwa, halafu muaibishe shetani kwa kutuma ushuhuda wako katika namba hizi ambazo zimekutumia hii message. Tuma ushuhuda, na namba zangu za kuwasiliana ni 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema na ushindi mwema na uponyaji mwema katika jina la Yesu. Amen.